Ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, sasa tuko nyakati za mwisho. Haya mambo unaona yanayoendelea ni kwa sababu yalishatabiriwa na ujio wa Yesu karibu. Nyakati za mwisho, siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Jiandae moyo wako, ukinge moyo wako, ujiepushe na watu wa namna hiyo. Anamwambia Timotheo mstari wa 5, wenye mfano utaua, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Watumishi ambao wanafungua makanisa kila kona sasa hivi, kila mtu anaamka anasema mimi nataka niwe mtumishi, mimi nataka niwe mchungaji, mimi nataka niwe nabii, nataka niwe mtume. Anasema lakini hawa watu wanakana nguvu za Mungu, hawakubali kuishi katika hawakubali kuishi katika haki, hawakubali kufuata neno la Mungu, wanaishi kulingana na matakwa yao wenyewe, wanazikana zile nguvu za Mungu, wanakana ile neema ya Mungu ambayo ipo ndani ya Kristo Yesu. Wao wanafanya mambo kulingana na wanapoamka, kulingana na hisia zao, kulingana na wanachokiona mtandaoni, wanaporeact kama watu wa duniani, wanazikana nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu iliyo katika imani kwa njia ya upendo, wanaikana ile nguvu ya Mungu, maisha yao hayatoi ushuhuda. Anasema watu wa namna hiyo wote, hizi tabia zilizotajwa hapo, anaambia Timotheo, watu wa namna hiyo ujiepushe nao. Jilinde moyo wako, mtu wa Mungu, jilinde moyo wako katika hizi nyakati za mwisho. Tuko nyakati za hatari. Haijalishi mtu wa mkono wako kulia anafanya kitu gani, wala mtu wa mkono wako kushoto anafanya kitu gani. Wewe jilinde moyo wako, jilinde dhidi ya tabia hizi, jilinde na watu wenye tabia hizi, kwa sababu tuko nyakati za hatari na ujio wa Yesu upo karibu. Yesu upo karibu. Yesu yupo karibu kuja. Lazima ujilinde ili atakapokuja akukute uwe tayari katika nyakati hizi za mwisho. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ninakuombea kwamba Kristo Yesu azidi kukuongoza na kukutangulia kufahamu nyakati ambazo tuko. Watu wengi wanaishi lakini hawafahamu, hawana ile urgency, hawana ile uharaka, hawana ile uharaka wa kwamba jamani, tuko nyakati za mwisho. Jamani, inatakiwa tuishi maisha ya namna fulani. Jamani, hizi hali zinazoendelea ni kwa sababu nyakati hizo nazo ni za hatari. Sawa, tutamlaumu fulani, tutamlaumu kiongozi gani, tutalaumu kila kitu, lakini haya mambo yameshatabiriwa. Wewe usalama wako ni kuhakikisha huu nabii uliotabiriwa hautatimia katika maisha yako. Hautakuwa ni mtu mwenye kujipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu. Hautakuwa ni mtu mwenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Hautakuwa ni mtu mwenye kujivuna. Hautakuwa ni mtu mwenye kiburi. Hautakuwa ni mtu mwenye kutopenda wakwao wa nyumbani mwako. Utakuwa na upendo moyoni mwako. Uhakikishe kwamba huu nabii uliotabiriwa usitimie maishani mwako. Nihakikishe kwamba huu nabii uliotabiriwa wa nyakati za mwisho usitimie kwenye maisha yangu. Mimi niwe kinyume na haya maneno yaliyotamkwa hapa, wewe uwe kinyume na maneno yaliyotamkwa hapa, na Mungu atakubariki sana sana sana. Mungu akubariki. Leo nataka nishirikiane na wewe katika ujumbe huu mfupi ili tuwekane tayari na tuzidi kujifunza na kujua kwamba hizi nyakati ambazo tupo ni nyakati za mwisho. Hatuko kwenye siku za mwisho tena. Binafsi naamini hatuko tena kwenye siku za mwisho, wala hatuko tena kwenye masaa ya mwisho, wala dakika za mwisho. Tuko kabisa kwenye sekunde za mwisho, na Yesu yuko mlangoni kurudi. Na ndio lengo la chaneli hii, ni kujifunza na kufahamu ya kwamba nyakati ambazo tupo ni nyakati za hatari, na kuwaweka watu tayari mioyo yao waweze kujiandaa kumpokea Kristo Yesu akurudi. Mungu akubariki sana na kupenda sana sana. Amen.